Mchezo wa pili wa kuchora hii modern katuni, picha yetu ambayo tunaendelea kuifanyia kazi ni hapa kama inavyoonekana. Kwa hatua ya pili, tutajifunza jinsi ya kuweka macho, makope. Kwa hapa, unachotakiwa kufanya ni kwenda hapo kwenye layer zako, kwa kuwa macho na kope zipo sehemu ya uso. Kwa hiyo utaenda kwenye layer ile ya uso, uta click na kitu kama jicho fulani hapa ambalo lina display rangi. Kwa hiyo utalificha, utalihide. Ukishamaliza kuhide, utaimaximize picha yako, utaimaximize vizuri kabisa picha yako mpaka ile sehemu ambayo utataka kutumia hii pen tool na kuchora hii layer ya ndani kabisa ya jicho. Kwa utakuwa utatumia hii pen tool kuitengeneza safi kabisa hivi. Baada ya hapo, utaalau selection kwa kuweza control enter, utachagua rangi. Rangi ambayo inabidi ikae hapa ni white, kwa hiyo utachagua white, utaiweka hapo. Okay. Utakuja upande wa pili wa jicho. Kwenye upande wa pili wa jicho na nyota utatumia pen tool kutengeneza hiyo naniyo. Kwa utachagua zile sehemu ambazo kuna naniyo tu. Mfano hapa, ukimaliza vile vile utalau selection kwa kubonyeza control, enter. Ukibonyeza control enter utakuwa umealau selection. Kwa utachagua solid color ambayo ni white. Ukichagua white itaonekana kama hivi. Kwa ukialau ile rangi nyingine ionekane, itakuwa inaonekana hivi. Kwa hapa kinachofuata ni kwenda kuiweka hizi kope. Hizi kope vile vile utatumia hii pen tool draw. Maliza ku draw, uta draw vizuri kabisa hizi kope. Uta allow selection, unaweza control enter. Baada ya hapo, utaenda kwenye solid color, utaweka black. Okay, utakuja upande wa pili wa jicho la pili. Vilevile utalau ile selection, kimaliza utalau kwa kubonyeza control enter, utaweka solid color, utaweka black. Ukishaweka black, ukija kuziruhusu zilea, itakuwa inaonekana kama hivi. Sasa hizi kope utabidi uzitengenezee mazingira fulani ambazo zinaonyesha uhalisia mzuri kabisa. Kwa sisi tutaanza na hii layer ya kwanza ambayo inaonyesha kope ya upande huu hapa. Utachagua
Elasa tool. Hii elasa tool utaenda utaichagulia ile tool ambayo ni very soft, ambayo hata ukienda kuifutia inakuwa iasili kwa sehemu kubwa. Kutakuwa una draw unatumia elasa tool, unafutafuta ile sehemu ambazo kuna hii hapa. Utatumia elasa tool utakuwa unafuta zile sehemu ambazo unakuwa uzihitaji kivile. Ukimaliza hapo utaenda ku reduce capacity ya hizi kope. Maybe mpaka hapa. Hii ndio mwisho wa tutorial ya pili. Karibu katika tutorial ya tatu, mwendelezo wa hii kuchora modern katuni.